Hivi sasa ni saa mbili kamili. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka TBC Taifa. Msomaji wako ni mimi Flora Mwano. Kwanza ni muhtasari. Rais Dr. John Magufuli amewahakikishia Watanzania kuwa juhudi za kujenga Tanzania mpya zinakwenda vizuri. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza katibu tawala mkoa wa Tabora Msalita Makungu kufuatilia tuhuma za malipo ya shilingi milioni 12 zinazodaiwa kulipwa kama malipo ya ziada kwa baadhi ya wafanyakazi wa manispaa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ni ruksa kwa wakazi visiwani humo wanaoishi katika nchi mbalimbali duniani kuwekeza Zanzibar ili kuchangia katika kukuza maendeleo na uchumi wa nchi. Na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Kofi Annan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Habari kamili. Rais Dr. John Magufuli amewahakikishia Watanzania kuwa juhudi za kujenga Tanzania mpya zinakwenda vizuri kutokana na mafanikio makubwa yaliyoanza kupatikana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na utatuzi wa kero za wananchi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo aliposalimiana na wananchi waliokusanyika katika njia panda ya Bugando jijini Mwanza.